Yeah, tushaanza guys kupika ugali. How to spin ugali at African's home. Very fast. Kutumia jiko. Si lazima utumie gas. Sawa guys, utumie nini? Makaa. Hizi ekonomi ni mbaya. Sawa guys. Sawa guys. Natumia jiko, ndio msevu nini, gas. Unaanza mapema, inaiva mapema, inatulia mapema, unakula mapema. Mnalala mapema. Mapema, unaamka mapema. Yes, yes. Natumia kafagara. Kafagara itumiangi nini. Yes. Yeah, ugali yetu bado inaiva. Hatujafunikia ndio hiyo nini itoke moshi. Tutaki kuweka hiyo moshi ndani. Aya. Yeye. Geuza, geuza kama mluya. Geuza. Naweza. Like that. Ah, winue yote. Ni ngumu. Hawezi kutunioneshe. Mie, I think nilizaliwa nikiwa. Akina tulibum. Tialala. Chawone. Mtu unafanyanga hilo. Unakumba kidogo, kidogo. Tu unakavishiria vizuri. Alafu. Anaje. Oh, nye pesi. Lakini hiyo ikuwa tunafanyanga hivyo ushagoji ya unga ya number 2. Lakini lazima ikiiva. Lazima ikuwe izunguke. Ama tunaongesha kwa ukuta. Ndio tunafanyanga hivyo. Eh, pia size inafanyanga hivyo by the way. Hebu tutafanyia tuone. Hai, tunachapisha kwa ukuta ikistick ijaiva. Ah. Ikigongo kute yanguke chini ya ugali kwa sawa. Na kuna ingine pia unanukia mwiko. Ukisikia inanuka unga, bado ugali ijaiva. Yes. Ukisikia inanuka kungungua. Ugali, ugali. By the way guys, msubscribe yenye hapo. Subscribe road to 10K guys. Sino jesi? 10K. So, nafunza kupika ugali. Kuna watanashuna kusema, nifunza kupika ugali. I got you. Now I pull the ugali. Lakini yetu ni nyepesi. Sasa tupendi vitunguu. Hatupendi kustruggle. Hatupendi.
Yes, the reason is nepesi even juni ya jiko. Ina take time kuiva. Pole pole, kutuna haraka. Yes, prepare 5 minutes and then tukeuze tena. Back to the game. Yes. So guys, tuone ati mtu kita kujua ugali mingi. Kadogo. So guys, tunangalia kwa ugali meiva. Ati mtu nafanyanga aje? Nachapisha kwa ukuta. Why? So watch and see this. Ah! So bado jaiva. So iko bado. Sasa tuone kama hiyo ni. So ebu waoneshe. Wow, ugali meiva. Ugali yetu imeiva. So tunaikomba komba. So guys, tunaikomba kombo. I'm the pro of this. So guys, ugali yetu iko sawa, iko fine, thank you. Mara bina ni easy kupika ugali na jiko. So and then you have to kupika hii tumeka. Yay! Yeah, keep subscribing. Till next time. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Something's kinda fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Something.